Manyovu ramu. Sinajaribu. Mulembe. Mulembe vosi. Asante sana. Mimi naitwa Faith Wairimo Gitao, Mama County, Nyandarua, na uko wananiita Mami Mwega. In Kikuyu ni mama mzuri. Leo hii nashukuru Mungu kwa kunipatia hii nafasi ya kuwa hapa hii kanisa. Tumeambiwa hii ni kanisa, na hata nikiketi pale, kwa kusema kweli, mimi nilijazwa na roho. Vile niliona wale wanaruka pale na roho, hata mimi roho akashuka. Alafu bishop na yeye ametuhubiria vizuri sana. Amesema lazima kanisa liinuke, liombe serikali yetu, dio serikali yetu isimame. Hapo bishop tuko na wewe kabisa, kwa sababu zile shida ziko hapa Kakamega, dizo shida tuko nazo central na kila pahali. Na shida moja ile tuko nayo ni unemployment ya youth wetu, na serikali yetu iko na answer to that unemployment. Inasema through the national housing program youth wetu wote watapata kuajiliwa kazi, na najua ikiwa tuko na project kama tano hapa, tunasema youth wote wa Kakamega watapata kazi ya kufanya. Kwa hivyo kanisa tushikane pamoja, tuombe serikali yetu, dio wale wanapinga hii mirandi waone ukweli, roho ashuke awaonyeshe mbele, dio wasipinge miradi ya serikali, miradi yetu iendelee pamoja na maneno ya matibabu yetu sisi wote. Mungu awabariki, na ninawakaribisha Nyandarua. Kuna wasichana wazuri, vijana wazuri, karibuni kwetu. Thank you very much. Asante Mama Faith. Ni mkache jirani na kazi ni yetu hapa Kakamega, kutoka Suba South, Mheshimiwa Karoli Omondi kwanza.